Hey guys, Doris Moto here and welcome to Stories at 254. Na leo napiga story na Cassypool ama ukitaka shehe. Ukwaje? Mungu anasaidia, Mungu ni mwema, Mungu amekuwa mwema kwangu siku zote. Labda wewe? Hata mimi niko poa kabisa. Yes, nashukuru. Yes, Mungu anasaidia kama vile unasema. Kabisa, kabisa. Aya, tumekuja kuona kwa mtandao kuna mzozo kati ya Guardian Angel na Sammy G. Watu wanasema kwamba Sammy G ndio amemleta Guardian mjini. Wewe ndio umesema ama watu wanasema? Unajua kuna vile nyinyi waandishi wa habari mna tabia mbaya sana. Unasemaje kuhusu Sammy G ndio ameleta Guardian mjini? Mimi naweza kurudia na nikwambie kitu moja. Ni ya kwamba kabla hatujajua Sammy G tulikuwa tunajua Guardian Angel. Guardian Angel amebaki kuwa star na amekuwa star paka saa mwisho. Naweza kuambia kitu moja, Wakenya ndo walienda kubeg Guardian Angel ya kwamba pea huyu mtoto mwenye anaitwa Sammy G collab. Tafadhali Guardian, naona hii tafadhali, baada ukijana kuimba nimependwa mimi, hata mtu yote anaweza imba vile mtoto anaimba. Kuna mtu wakali kushinda hata Sammy G. Wapatio point. Guardian namba 1 anapeanange collab kiraisi. Mimi nimekuwa mshuhudiaji ya kwamba watu kama 10 wenye wako pale wanaomba Guardian kila siku collab. Guardian ni mtu mwenye kabla hajafanya nawe collab lazima kuangalia, kuchunguze, kwa sababu Guardian kuna vitu ambazo zinaitwa maadili anafuata, by the way. Lakini watu walimpa pressure, Wakenya wakasema saidia huyu kijana mwenye ni mfupi kama Shehuma, msaidie akue binadamu, at least atoe hiyo collab. Mimi mwenyewe nilipigia Guardian nikamwambia, Guardian tafadhali ninaomba kwa heshima na taadhima, saidia huyu mtoto mwenye anakaa kama Shehuma, hii mume alipera inaitwa Sammy G, msaidie apate collab, kwa sababu tunaamini kwa kitu inaitwa nini, kuinua vijana wadogo. Lakini at some point siku nilienda kwa ile launch yao nyo walifanya Sankara, nikaona mtoto kwa ulimwengu wa kiroho, nikajua hii kitu nyingine, huyu mtoto kuna kitu ako nayo, anajua kitu inaitwa unafiki. Na lazima tuiseme vile peupe mchana, akona unafiki na anadanganywa na uwe jamaa mwenye anatembea naye. Kwa hii kitu yote ukiangalia vizuri sana, watu ni wangapi? Wawili. Kuna mtu anaitwa Guardian Angel, kuna mtu anaitwa Sammy G, na kuna mtu anaitwa President Kai. President Kai ndo alifanya Guardian akajua huyu kijana na akasukuma hizo ngoma kwa Guardian. Sisi tunajua Guardian. Maisha yetu tumejua Guardian, tumekuwa tukisikiliza Guardian. Guardian hajapata kitu kwa silver platter. Hakuna siku nyamepata kitu kwa silver platter. Kuna generation ambayo ina grow ya kwamba ina believe ya kwamba lazima ni haki yao kupewa ni platform kiraisi tu. Alafu rudi aongee kiupumbavu. Lakini si ni party ya Sammy G ndio ili trend sana. Party ya Sammy G gani? Wimbo nyaliimba limba nimependwa mimi nimependwa, na karudia vitu nye Guardian Angel la mimba kwa hiyo wimbo. Tuache kuwa na mnafiki. Ya kiasi kwamba nyinyi mnaanza kujiuliza maswali, ati nani kafanya nani, kafanya nani, kafanya nani, kafanya nani. Mimi nataka niambie huyo mtoto anaitwa Sammy G ya kwamba mimi naangalia industry vizuri na naangalia na macho tofauti. Asifanye wengine wakosewe kunyimwa collab kwa sababu ya tabia yake ama anadanganywa na ule mwenzake. Guardian amelea huyo mtoto. Guardian ndo amechukua pesa yake kwa mfuko akamfanyia launch. Guardian ndo amemleta kitu nyeye amepata kiraisi. Guardian ametumikia for the past. Guardian anakuwa anafanya, Guardian amefanya muziki for the past for 15 years. Tulikuwa na jamaa anaitwa Sadat Muhindi akasema, "Ah, Guardian ameumia sana." Guardian ameumia. Sammy G amepata na hiyo pool neck nyanavaa, asijidanganya na hiyo pool neck kwamba ni yatima anaweza kusaidika tie 24/7. Yeye ataweza kutoka from one. Yaani akue juzi mimi nimemwona kwa sijui wapi na Bani Asila. Najiuliza mtoto anakimia na Bani Asila na William Tuvo wanaenda kufanya nini? Wako Nakuru, nimependwa, muimbeni wimbo wenu nyinyi wenyewe. Wakatoa ngoma nyingine, hakuna. So nimemwambia na namwambia na namrudilia. Usidanganywe wewe na hiyo pool neck yako, na kuwa vile umekuwa mfupi kama Shehuma, unadanganywa ya kwamba tu wewe unaweza kuwa mtu mkubwa sana kushinda Guardian Angel. Peana respect kwa Guardian Angel, last ever tutakwambia na tutakwambia usiharibia watu wengine. Kuna watu watakasirika. Watajiuliza kama watoto wanasaidiwa hivi. Hawa watoto ndio hao wanasaidiwa hivi. Alafu wanataka kukua something else. Ni makosa. Brand ya Guardian Angel inabaki kuwa brand ya Guardian Angel. Wala hakuna hata sasa ukiuliza wewe Kotona, unajua mtoto anaitwa, ulikuwa unamjua anaitwa Sammy G, unajua mtoto mwenye ni mfupi kama Shehuma na vanga pool neck, na unamjua na jina gani na Nikoto? Ngome ni ya Shehuma ama ni ya Guardian Angel? Guardian Angel. Aweke heshima.
asidanganywe na presenter Kai. Kai anatengeneza pesa kwa views. Mimi nakurudilia, Kai is making money kwa views. Na tumeketi pale tunaona. Awache kudanganya huyu mtoto anaitwa Samiji, kwa vile Samiji ana sauti ya kuimba, gadi amemshikilia mkono, na akienda hiyo direction anataka kuenda, sisi kwa industry tuna watch kwa sababu tunataka watoto wengine washikwe mkono. Yes, kuja na kiburi anasumbua watu. Wewe umesikia gadi anakiongea? Nimepigia Guardian simu, nikamuuliza Guardian, mambo gani inasikia? Akaniambia Cassypool, mimi siwezi kusema chochote. Wacha waongea watoto wafanye kitu wanafanya, mimi nimefanya pati yangu, Mungu anaona. Hata kuwa kwamba yeye anaharibia watu, kwa sababu kuna makolabo kama 10, kuna watu wanapiga line wanaomba Guardian. Sasa achafuero ya Guardian, sasa yeye na hiyo pulneke yake achafuero ya Guardian, asipo wengine watu 10 tena kolabo. Tunaona wewe na presenter Kai, tunaona Shukuma pulneke, tunakuona na presenter Kai. Ladies and gentlemen, Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa. Yo yo, this is Kushman Pedi wa Magenge. Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima? Subscribe kwa stories za nini? 254 across all social media platforms. Hapana kuchanganya. Na uende dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.